Hii studio ilikuwa mjini lakini maneno ya rent akakua. Nani unaona rent? Sasa ukahamisha studio. Ukahamisha hapa tukajaribu generator akakua. Hii vyombo ukiweka inakunywa mafuta sana. Sasa leo tumeleta hapa na hata wamama nitapea. So recording inafanywa hapa sasa? Tutafanya recording hata tutafanya mpaka asubuhi na wamama wa kanisa. Habari mam? Sana. Kosho mimi nilikuwa natumia. Ilikuwa natumia hii. Ilikuwa ya diesel kwa nini? Sasa umeunganishiwa stima? Nimeunganisha stima ni furahi. Mpaka nimeona. Sasa kelele ni kidogo? Kidogo sana. Kwanza huko nanunua mafuta ya 200. Siake mahindi kidogo. Ishe tena. Nimepata hii. Na naweka tu token ya 100. Nishage mingi sana. Nimeshukuru sana. Umenitoa chini. Yaani. Potomap. Ulisema potomap ni mimi sasa. Sasa? Napinya tu kidogo. Nishage mahindi mingi. Si kama hii ya analog. Nimefurahia sana nimepata hii ya digital. Yaani potomap. Kwenye gari. Na kuweza sasa kuanzisha rasmi. Tayari mheshimiwa rais ameanzisha mashini yetu na unga sasa unasiagwa. Hongera mheshimiwa rais. Akina mama sasa watapata na mama amelipa shilingi 20 ameweka kwa mfuko.